kumfundisha mimi hapa ni wapi, labda tuseme naye moja mbili sana katika hii program tunaita Bonga. Tumetrai kwa hapa, tuambia wewe nani, hapa ni wapi. Asante na shukuru mtazamaji wa EPRAS. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo tunaweza kupata. Jina yangu ni Reverend Bernard Mira Mihingo, niko area hii ya Chiro, kanisa la Christian Foundation. Tunashukuru kwa sababu wapendwa hawa kututembelea. Chiro ni mzuri, weather ya area hii ni mzuri na tunashukuru Mungu. Asante. Mambo hivi karibuni, mambo ya wachungaji wao ambao tumekuwa kwa samoni yako. Huyu ni mchungaji ambaye amesoma vizuri na anafundisha hata siku mbili, ni mwalimu. Ungesema nini kuhusu wachungaji na labda kuchukawa kusema soda tuwena mbili ya kumulisha kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa wachungaji wengi wanasema wanawito they don't need to go to school because we're made. What do you wish to say? Vizuri, na ningetaka kusema hivi ya kwamba Biblia inasema ya kwamba by knowledge kitu tusiweze, na knowledge ile inatusaidia kwa sababu ya kuhudumia na ijapokuwa tunaweza kusema ya kwamba tutafundishwa na Roho, na upande ule wetu wa kusoma kama ni chuo cha teolojia unaweza kujua vile ambavyo mambo yanahitajika. Unajua vile utakaa na wale watu ambao Mungu amekuletea, na pia unaangalia kuhusu doctrine. Unakuwa na doctrine ambayo ni nzuri kwa sababu unafunzwa neno na unaweza kuweza kutafsiri neno lile. Kwa hivyo ni vizuri wachungaji kusoma. Tumeona katika mambo ya siasa hivi karibuni kukiwa na maandamano pale na hivi, lakini kanisa lilikuwa limesimama kwamba viongozi wetu wasubuhi. Sasa Mungu ametujalia kwamba mambo ile maoni ya kanisa imesikika na viongozi sasa wanasubuhi. Sasa kuna amani. Leo hii ukipata wale viongozi ambao wanakutazama, labda wasiwe rais anaweza ona hivi. Unaweza mwambia nini kuhusiana na utulivu ambao umekuja na ombi la kanisa vile lilikuwa, what can you say generally about that situation? Kile ambacho ninaweza kusema ni ya kwamba mambo yote ambayo yanatukia chini ya jua, hakuna jambo ambalo haliko kwa Biblia. Na Biblia inatuambia sisi kwanza kanisa tuombe wale wako kwa uongozi, ili waongoze vizuri kwa amani na nchi iwe na utulivu. Na kwa hivyo sisi jukumu letu kama kanisa ni kuombea walio katika mamlaka na kuomba ya kwamba Mungu awasaidie ili wanapoongoza waongoze vizuri na nchi iwe na utulivu, kwa sababu kunahitajika utulivu. Kitu cha kwanza, nchi haiwezi kuendelea ikiwa hakuna amani. Wechi watu wakiwa kitu kimoja ndio unapata ya kwamba kuna kuendelea na kuna kufanikiwa, na hata nchi inafika mahali ambapo inahitajika kuendelea. Na labda mwisho kabisa, mchungaji, unaweza waelezea watu mahali hapa ni wapi, wale wanataka kutembelea, wengine watu wajiunge na kanisa hili, wanapatikana wapi, ibada zenu ziko wapi, na generally waalike Wanakenya ambao wanakutazama, labda wanaweza hata kuzungumza na hiyo. Asante. Kanisa hili la Christian Foundation Fellowship, sisi tuko chini ya Archbishop Harrison Nanga ambaye anapatikana pale Bonyara Road, na mahali hapa ambapo nimepewa na kuaminiwa na yeye ili nikaweze kuendeleza kanisa hili, tuko katika area ya Jiro. Jiro iko Aronka Good Road, na tuko karibu na hospitali ya Jiro Maternity. Hapa ndipo tuko, na kwa hivyo ukiwa upande wa Mweki unaweza kutumia tu hiji ya Kagundo Road. Ukiwa upande wa Ruai unaweza kuconnect pia, na ukiwa upande wa town unaweza kutumia magari ambayo yanakuja Ruai yanapitia hii njia, na unaweza kutupata mahali hapa. Ibada zetu huwa tuna ibada ya kwanza ambayo ni ya wanalika, tunaweka misingi kwa wanalika. Pia tuna ibada tunaita foundational service ambayo tunafundisha na kuweka misingi wa Kristo ili waweze kuelewa vile ambavyo inafaa. Na tena tuna ibada ambayo ni main ambayo sasa tumeimalizia sasa, na huwa tunaendelea hivyo. Na weekdays tuna ibada ambazo ziko katikati ya wiki, kama ibada ya maombi Tuesday, ibada ya fellowship katika siku ya Thursday. Na hiyo Thursday pia huwa ninaona watu hapa ofisini, na nikiwaona ni kuwasikiza tu na kuwashauri na kuwaombea. Na pia tuna fellowship Thursday jioni. Na Friday tuko na intercessory ambayo tunaombea nchi, tunaombea wale wako kwa uongozi, na pia tunaombea
kanisa kama kwa. Kwa hivyo mmekaribishwa mahali. Kasisi, ujumbe wako wa amani katika taifa siku ya Sunday. Mimi nitasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba amani ndio tuliambiwa tuliachiwa na Kristo, na kwa hivyo kile ambacho kinahitajika ni tuwe na amani. Be your brother's keeper, tupendane mmoja na kwa mwingine, na tusiingie kwa upande wa ukabila, kwa sababu ukabila hautajenga. Sisi ni kabila moja la Kenya, na sisi tunafaa kupendana, na ili tuweze kufika mahali Mungu anataka tuweze. Kabila hautajenga. Sisi ni kabila moja la Kenya, na sisi tunafaa kupendana, na ili tuweze kufika mahali Mungu anataka tuweze. Kwa hivyo Mungu awabariki na watendee. Salimia watazamaji wetu, waambie wa subscribe kwa E Plus TV. Watazamaji wa E Plus TV, subscribe na uweze pia kushare. Na Bwana atakubariki. Asante sana mtu.